Vipi watu wako, karibu tena. Hii ni Wasosi TV na leo hii tumetembea msee, tumetembea huku tuone ule demo anaitwa Jayla. Ni Kayla ama ni Leila? Leila ambaye alikuwa anasema kwamba Kiptum, Kelvin Kiptum ambaye ni mwenda zake alikuwa mpenzi wake. Kwa hiyo tunataka pia tuzungumze naye, pia anaweza tupeleka kwa ule mwingine tuwatuambie kama isuri ni ukweli, wa Kenya wajue ama namna gani. Kwa hiyo make sure una subscribe kwa Wasosi TV. Manake hapa saa kumi, kila saa kumi tunakuletea habari kamili. Umeniachana maswali mengi na sipati majibu. Umeniachana mawazo mengi na sipati majibu. Umeniachana maswali mengi na sipati majibu. Umeniachana mawazo mengi na sipati majibu. Mbona uliamua hivi? Mbona tena mapema? Mbona uliamua hivi? Mbona tena mapema? Ungengoja kidogo, oh oh, kidogo, oh. Ungengoja kidogo, oh oh, kidogo, oh. La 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 salama. Nitajibu nini wanangu wakiulizia? Sijui nitasema nini wanao wanaulizia? Na tena nitajibu nini wanangu wakiulizia? Familia inalia, ah, ah, inalia, ah. Marafiki wanalia, ah, ah, wanalia, ah. Najua one day tutaonana tena, Mola akijalia. Najua one day tutaonana tena, Mola akijalia. La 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 salama.